Familia yangu leo mimi nimekuteni. Mwenzangu Hamisi Sheberu wa Makuyuni Tanga, mpaka anakufa akuacha usia kama nilioacha mimi. Matokeo yake leo mkoba unahangaika wa kuchukua ajulikani. Mimi hilo nimeliona. Leo kikao hiki nimekuiteni, nataka nikabidhi mkoba wa uganga rasmi kwa miongoni ya mtoto wangu mmoja wapo mteule, na si mwingine bila kupeposa macho Machaga. Basi baba, mimi nashukuru kama nimepata mimi nafasi hiyo. Ndio. Basi nashukuru, hamna shida baba, nimeipokea kwa kweli. Hivi mume wangu hivi unajua kwamba sijui niseme unaiharibu familia. Hivi yawezekanaje Machake ambaye ni mdogo akachukue mkoba wakati kuna mtetezi hapa ambaye ni kaka mkubwa katika familia hii? Yawezekanaje mume wangu? Si kuna mambo mengine naweza nikaotesha mimi usioteshwe. Kama vile nilivyooteshwa. Yule bwana muuza genga utakuwa anakutongoza. Luya imeingia mimi peke yangu. Wewe ukuletewa ile. Sasa hata hii nimeotesha peke yangu. Hapana. Wewe unataka kuharibu nyumba. Mama, kingine ambacho natakiwa ukielewe ni kwamba baba yeye kaoteshwa nilisi mimi. Ina maana hiyo mizimu ingeota hata dada alisi mkoba, ina maana itakiwa wote tufate jinsi mizimu ilivyotaka. Kwa sio chaguo la baba, ni chaguo la mizimu. Unajua Machage, unasikia? Hili unalolibeba sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Usichukue kama unachukua nyanya sokoni kuleta nyumbani kupika. Ni kitu kikubwa sana, na kisipoenda kwenye mpangilio sahihi unayotakiwa, mwanangu, hapa nitaona mtoto mmoja anaondoka. Yaani huo ndo ukweli. Baba huyu Mzee Kifimbo, sema ukweli kuhusu familia hii. Una mpango gani na watoto wangu? Mke wangu, mkoba maswala ya mila desturi, sio shamba au nyumba hii. Nyumba, shamba, watalii yote kwa pamoja. Lakini mkoba uteua mtu mmoja katika familia. Haiangalii mkubwa au mdogo. Wenye mizimu wakimsadikisha huyu apewe. Sasa mimi siwezi kumpa bwana mwanangu mkubwa kwa maana mwanangu mkubwa kinyume na wewe mteua wenyewe. Baba, mimi ninavyojua, Wewe sijawahi kusikia na kuona mila na desturi ya kuhusu kukabidhiwa mtu mkoba, eti mdogo ndo anakabidhiwa mkoba wakati mimi mkubwa nipo. Sijawahi kusikia.